Mambo vipi mtazamaji kupitia akaunti hii, na nakukumbusha tu kama hauja subscribe basi usisahau kusubscribe kwa sababu utakuwa haupitwi na chochote kinachokuwa kimewekwa kupitia akaunti hii. Na leo hii nataka tupige story kuhusiana na mastaa maarufu ambao wanatumia mandinga makari au mandinga au magari ya gharama kubwa sana kulingana na wasanii wengine ambao wanatumia gari zao. Na na si kwamba ni wasanii tu, lakini pia unaweza kusema ni ma celebrity wa Tanzania kwa listi ambayo tumeandaa kama ifuatavyo. Msanii wa kwa wa namba tunaanza kubwa kwenda chini. Msanii aliyeshikilia namba 5 si mwingine, ni msanii Arikiba. Ni moja ya gari ambayo alionalo ambalo ni anatumia BMW X5. Ni gari ambayo ni gharama ni gharama kubwa kulingana na wasanii wengine ambao wanatumia gari za kawaida kwa sababu ya gharama kubwa tofauti na wasanii wengine. Lakini pia katika list yetu ambaye tunaye hapa ni Sheta. Sheta anataya si Sheta tu, lakini pia na celebrity mwingine ambaye tupo naye ni Gardner, mtangazaji wa Clouds yeye. Lakini hawa jamaa wanatumia magari wanatumia gari aina ya Discovery 3. Ni gari ambayo ukiangalia unaweza kaelewa kwamba anazungumzia ni kitu gani hapa. Bonge moja la gari limekuwa unapanda ile gari unapanda, sio kwamba hizo gari zingine ambazo unadumbukia. Hizi gari ambazo nazizungumzia hapa ni gari ambazo unapanda haudumbukii. Nikisema unadumbukia, kwa mfano ukizungumzia gari kama Ariteza au VIST, ile gari unadumbukia kwa sababu iko chini, lakini hizi gari unapanda. Na msanii pia ambaye ameshikilia namba 3 yupo Quick Laka. Quick Laka anatumia gari moja lenye gharama kubwa sana kwa sababu anatumia Sport Range Rover, gari moja ya gharama sana kwa sababu ukiangalia na hizo listi ambazo zinavyokuwa zinashuka unaweza kugundua ni nini ambacho kinazungumzia. Tazama hiyo gari jinsi ilivyo hapo, unaweza kaelewa ni nini ambacho unakimaanisha. Lakini pia msanii namba ambaye amekwenda watu ambao wapo namba 3 namba 2 katika listi yetu ni watu wawili ambao wamegongana, lakini unaweza ukaelewa nini ambacho unaweza nikasema kupitia hawa watu namba 2. Yupo Masanja na Diamond Platinum, na ni waimbaji, lakini mmoja alianza katika mfumo wa comedy ambaye ni Masanja, mwisho akatoa wimbo, lakini sasa hivi anajiita mchungaji au anafanya habari za kihuduma za kichungaji, yeye anafanya kwenye Facebook, lakini pia anaenda kwenye mikutano. Hawa watu wanatumia BMW X6. Ni gari ambayo ni ya gharama mtazamaji. Nafikiri unaweza kaiona kama unavyoona picha zake hapo. Ni gari ambazo kiukweli zinahitaji nguvu ili iweze kuzitumia kama wanavyozitumia. Na sio kwamba hawa watu wana gari aina hiyo, lakini pia Diamond ana gari ya V8. Anatumia Land Cruiser V8. Ni gari ambayo inahitaji ujipange kumiliki. Ni bonge la dude ambayo anaitumia V8 kama unavyoweza kuitazama hapo. Lakini sio kwamba ana gari hizo mbili tu, hapana, ana baadhi ya gari zingine ambazo zipo, lakini kwa gharama ambazo tunazozitumia hapa, kwa hiyo haiwezi kufiti. Na pia Masanja na gari zingine anazo tofauti na hiyo BMW X6. Lakini mtu ambaye amekwenda kumaliza na kufunga ukurasa siku hii ya leo ni mtu ambaye ni mchoraji na ni mtangazaji pia, lakini pia amekuwa mwandaaji wa baadhi ya vitu fulani ambavyo anafanya katika jamii. Si mwingine, anajulikana kwa jina la Masudi Kipanya. Huyu jamaa anatumia hama bonge la dude. Hiyo hama ambayo anaitumia ni gari fulani hivi ambayo kipanda unakuwa umepanda gari. Unaweza kaelewa nini ambacho anakuwa nakizungumzia hapa. Ni baadhi ya watu ambao tumekuwa nao wanatumia gari zenye gharama kubwa sana. Asante kwa kuwa na mimi na tukutane tena katika kipindi kingine. Nitakuandalia makala nyingine ambayo utaipenda mwenyewe, na kama hauja subscribe basi na kukumbusha tu. Lakini pia gonga like na comment yoyote hapo kuhusiana na chochote ambacho naamini kinaweza kuwa kupitia hawa watu ambao nimezungumzia siku ya leo. Asante sana na bye bye.